Yes, Lusaka, mumeongea hapa, MCS wenu wameongea hapa, wamesema, munataka Moses Wasika Wetangula, akuwe president, sisi president yetu ni Kalonzo Musyoka. Lakini, nyinyi na sisi ni mulamwa. Tunaelewana? Hatuwezi kukosana. Hata sisi tunatafuta partners. Tunaelewana? Kwa hivyo, sisi huku kwetu, tuko na mtoto yetu, anaitwa Kalonzo Musyoka. Yule tunasupport, tunasema Wiper. Tunaelewana? Tunamsupport, ndio akuwe president wa wapi? Wa Kenya. Si ni sawa? Kwa hivyo, hii dunia, ninasema hii dunia sio ya mtu. Hii dunia ni ya Mungu. Si ndio? Vile mheshimiwa hapa amesema, Wetangula, amesema mbele ni ya Mungu. Mbele ni ya Mungu. Hapo mbele tuachie nani? Tuachie Mungu. Singependa kusema ya kwamba hapa Mwala tuko na shida. Na ile shida iko ni shida ya cancer. Watu wengi hapa they are suffering from cancer kwa sababu ya hii mto Athi. Tulitengeneza commission na national government, na vile mimi ningewauliza tuharakishe usafishaji wa huu mto kwa sababu watu wetu wengi sana wako na shida. Ninajaribu hapa Machakos kutibu wengi, na nikiangalia percentage kubwa sana inatoka hapa Mwala. Lakini watu wetu wa Mwala, nataka kuwaambia, ukisikia kitu usiogope kwenda hospitali, because cancer can be treated. Cancer inaweza kutritiwa ikipatikana mapema. Je, iwendakana kake kakwe uithi kwe kwa operation ye. Nduya wanu saini. Nundu na otu wanye kwe kiwandawe kekata. Eka react na akutiwa. Anybody goes for operation uya wana saini. Yue, kendo cha adhina ye. Osu no ngavana. Nundu ni uya nduange mayasi ya isimitale siya ngavana ye. Iyo dhuku maye kata. Onalame one no u. Onalama nae na waumo. No inyene na mese ya haba, na ambulance ya kwa ngamato haba, masako, sivitali makadhiku ite waba. Tuikaete siyasa, dheni wao iti. Na hithia, nundu asia ini mana complain ye. Taisie, already ta county, nituandike ye medical board, yuke ye kechau, investigation. Tisawa, yeka investigation, kembenda kitali, ni wana akosie. Tiowe, nita kwa tiania, kembwa kana niko kana reacti ye na ndawa, ma yu tutabiolo uyo. Nundu ba imu ndu wenda mwana wake kiata. Ukwe ni mama, na ni mama, ondo suwe uye, no uwe na kiata. No uwe na uwe, kwa une asia uitini, andu ni make kuwete chao. Andu ni make kuwete siyasa.